Rodo Akendo! Ora careta toda musicari AUS! Twaka make! Ui! Gai wa igoro! We! Konyita nirei! Wega ta wega! Our good nominated senator wa Kanairo ogwetwo Honorable Karen Jerry Nyamo! AKA Orea moke muetaga ate kipenzi kirazimishi kijikatalizi kijifosi! Niekorete haseke dhuda wake kuanuro bara dito yage digidanyo na dodio siya Ario miroro na jino ige ona itage gweteka na one thutha wake kurekereria ndumiriri haria erega kuga ati we ndahuthagira padi we ni wa the tampons ora ndu ha we gatoro kande tonne ate ararekereria ege arauga ati jenzi asio marorokanagari amwe ao mahana ta marahurite shot sigana na matano kamurorokano ine kuoguo irahana gatari bashe arongerera ate no haria ethirikari ne ate ona ke hihi angira kirio hau age siria ni athondekari aratungirio jino ihana ta o arandikire ate I won't even lie I'm so impressed by the p young people of Kenya many pasha mkani and follow mka report page zangu because of a comment I made but deep down I stand a woke youth in my country What? I was watching the demos and they look like Asherehe. I swear, hey, my placard deadly, and I'm convinced some of you mulikuwa mashots. You can be sure if I wasn't a government osonja, kuna vile, Your voice hasn't gone to waste, even when the bill eventually passes. Nope. The government will have to be accountable for every penny. Corruption will not be tolerated sababu mko rada mbaya msiwai choka I support and have immense faith in the government of the day I believe in my boss he means well and one day it will become apparent for all God bless Kenya ando naori sisi wajika bwana mnaugana na Ruto unasahau na iyo kitu yako ukinyesha inafaa kuvarisho pad unatupostia ukichekesha kinembe unasahau wasana wengine huku nje hawawezi afford adi sanitary towel just know God is watching shenzi sana na wande samidu wali kutoka halafu pate kwenu ati wewe die mwerefu gako wale kwani samidu akienda kuona mine nyegi unarete kwa mtadao uriata kiri wapi raudi hii sasa hii asira yote ni juu askari ariede US ama gai miribugo na ugate horu wa kendo kome what are you even taxing a day Dead cow. What a sad state of affairs in this country. Retired Captain Kale Aramunate, your explanation would have made sense if you rejected the whole bill. Me by Nayo Subu, I don't even know. So your Taina Pore will talk my kakakakakane. Where guy Mwadani? Kuna when you wanna say my peer focus, kwe good. Oi, Uatani na siyasa. Nakupedega kitumoja, shetani who could to me, guy Mwadani. So somewhere someone Samido is not in the country who is the motor he Gen Z wewe guy oh Mwadhani paka ipige hui so guy kamami usio neru mwamakiria he dio akiri ulitumia kubebe kutrick Samido dio ukajishikicha mibe wewe ni sufuria ke modoke gai Mwadhani tigagai goke wokiru mana muno na inye ah tokiuge atia Jerry Fotera, sese ni ya musenene koku mahadhini wa YouTube. Gekuria na geteo tukia wagu subscribe, go share, na go comment kenda wa video ino. Nadukari gani roni go trumirira dhini wa TikTok na Facebook. Musenene koni, jitago musenene ki, wiga tu.